sasa. Msanii yoyote unaanza kununua hii gari. Hii mwache aje tajiri mfanya biashara. Wasanii ni msisogee. Hili gari la mfanya biashara bilionea. Sio bilioni 4. Ah, hii sio bilioni 4 ndege ukaongopea watu wewe. Hili gari la kifahari wewe. Unalipata wapi tu hivi? Hili unalipata kwa Doto Magari tu Junior. Sema gari yenu ya kisauzi ya ujanja. Ni genuine. Hili yenyewe Junior. Japani mwenyewe sema gari yenu ya kisauzi ya. Tatu. Hili ndo gari simu hii moja. Hii sasa ndo yenye mji wao yenye Dar es Salaam tu. Angalia gari. Hii ndo ndege usijiite tajiri una makruza. Hili ndo gari sasa. Hili ndo yenye mji. Unasikia kazi? Hili ndo yenye mji sasa. Milioni 300 ya mwaka 2018. Hii ndo gari sasa. Akina madoridodi na hapa ipo. Yaani ili ukiendesha wenyewe wenye mji wao. Yaani ili ukiendesha wenyewe wenye mji wao. Hii ndo ndege sasa. Wenye mji wao gari lao ndo hili sasa. Unaliachaje tajiri milioni 300 hii hapa Lexus hii. Uko peke yako Dar es Salaam nzima kwenye foreni kwenye mataa hili hapa. Hili ndo wenye mji. Ukisikia wenye mji ndo hili sasa Lexus milioni 300. Wewe unajiita tajiri mchimba madini, siyo mmiliki sheri, Mwarabu hili hapa sasa. Fundi. Fundi no. Fundi hapa nakutia jela. Mashine hii hapa. Eh bwana mpaka sababu zinaanguka gari ya mali. Aya. Hela hii jamani, hela hiyo. Aya. Hela hiyo milioni 300 hela hiyo. Open roof kila kitu hili hapa. Dude.